Ameno kwa enda kuda kumakita yezi monsa kana kupa andizi. Asama kuta triple C makani desai hapu mizi kupa dispele. Ndika tunota amba yuwe. Hapi zio mwuse mnuwe yawe. Ano tuwane laku meko. Nika isi ya Mnangagwa. Nika isi ya Zanu PM. Nika ndaya mwari. Nika ndaya mwari. Ano shirewera na ima kwanzi nika ine wene wayo. Hawusu we mwende. Menari kudonga. Safarisa, hakuna munanora mahali pachika. Anofana kukunza Mugabe nyai. Anofana kukunza Gaddafi nyai. Anofana kukunza Mobutu Sese Seko nyai. Chero ukanzuri dikteta rokupi, your time will come. Saka hayo, zahangu tawa izo, nijasika kwa hangu buruwai. Hakuna muna ano disqualify. Kana wa disqualify my candidates, wa nullify my elections. Wa nullify my elections, you have driven this country into anarchy. Iwewe kapete isu. Wakanga ni